Niaje niaje wasee. Poa sana. Yeah, mimi naitwa Oman. Mimi naitwa Hashim. Hashim, tuko wawili hapa na mimi sijui story nyingi kuhusu ngoma za Bongo. Yeah. Na sijui kuhusu vitu zinaendelea kule. Yeah. Lakini napenda nyimbo za Bongo, sizisema ati sipendi, wanazisikiza saa zingine. Yeah. Lakini mimi mara nyingi mimi wanasikiza hip hop, mimi wanafuatilia hip hop. Sasa ndaka unifunze, uniambie Bongo nini inaendelea kule Bongo, cause naona wako na mafans kweli. Ya, na mafans wengi sana. Ndaka unieleze sasa kule Bongo nini inatamba saa hizi, eh? Nani ndo kusema kule Bongo? Saa hii Bongo ni Harmonize. Harmonize. Kusema ule ukweli, yani mimi mwenyewe mm. Sijui wenzangu wanaona vipi, lakini mimi mwenyewe tayari ni Harmonize saa hii. Harmonize ndo mkali kwa kila mtu. Yeah. Na haya niambie vivi kwa hip hop huwa tuko na list. Huwa tunasema top 5 ama top 3. Mm. Niambie top 3 ya Bongo saa hizi kuna kaa vipi? Top 3 ya Bongo. Yeah. Hip hop. Ah, Bongo tu ngoma za sawa, Bongo flavor. Top 3 na kina Maria huko. Wale wasanii watatu wakubwa wenye uno na ando ameshikilia hii muziki huku Bongo saa hizi. Bongo ni Harmonize. Mhm. Diamond. Mhm. Na nani? Ah, kuna wasanii wengi hivyo kwani? Watatu, wawili tu umekwama. Na Rayvany. Mhm. Ando watatu wakubwa. Ya, ambao nawajua mimi. Ambao unawapenda wewe. Hao ndo watatu wakubwa kwa wote. Yeah. Sasa, Rayvany na Harmonize wote walitoka chini ya Diamond, si ndio? Si ndio. Sasa wasa kusema Harmonize alitoka chini ya Diamond na akampita. Yeah, inawezekana kwa sababu unaweza funza mwanafunzi na akampita mwalimu. Kwa hivyo wataka kusema na Rayvany hajamfikia Diamond lakini, si ndio? Hajamfikia, lakini Rayvany kiwango chake naye kimefika. Kile ambacho anaweza kujitegemea mwenyewe. Mm-hmm. Kuliko kutegemea lebo ya mwenzake. Yeah. Na sasa nikuulize lebo ya Wasafi na hii ya Harmonize, wao inafanya nini kweli? Wao inasaidiaje msanii? Najua labels kwa tofauti, kuna Konde na Wasafi. Mm-hmm. Sasa unajua ukiingia Konde pale ni rahisi kuomoka. Mm-hmm. Kwa sababu pale watu wafanywe madharau, ukifika pale siku yako ya kwanza unafanywa kila kitu. Hata kama ni gari, unaweza pewa gari, lakini Wasafi pale paka mkataba. Mm-hmm. Mkataba unaingia pale, mnaandikishana na bosi. Kama unataka kutoka, sijui unataka kutoka Wasafi, unalipa pesa ngapi, sijui nini, hivi vitu vingi. Lakini unajua Konde gang hakuna vitu kama hivyo. Konde gang ukitaka time yako umejisikia acha mimi acha nipige tayari ngoma zangu peke yangu, acha nistege melebo ya mtu, unaweza toka tu for free. Sasa Wasafi tumeona imewatoa Harmonize na anaitwa naje mwenzake Rich Mafoko. Hapana, nasema kutoka kule Wasafi Harmonize na umesema Rayvany. Haya. Mm. Konde gang hajatoka la. Lakini walikuwa chini ya Wasafi. Wasafi. Konde gang imemtoa nani? Konde gang imemtoa watu wengi sana. Nani? Ulikuwa mjua Kili? Nani huyo? Kili. Alikuwa kwa King Music huko kwa Alikiba na alikuwa ajulikani. Mm-hmm. Sasa yeye ametolewa na Harmonize. Kuna Ibra, Angela. Watu kama Agno countries, hata countries alitoka sasa na hujamsikia story yoyote kumhusu. Eti kuhusu basi ameamrua mkataba hivi. Hajaambiwa chochote. Yeye alisema time yangu imefika, ameacha nami nikajitegemea mwenyewe. Akapua ruhusa tu. Sawa, sawa kama umefika. Ni sawa, lakini hizo majina umetaja sijasikia mtu yote mwenye ni star kama vile wale watu wa Wasafi ni mastaa wanajulikana Afrika kote.
Hata mimi najua, namjua Zuchu ametoka Wasafi, namjua Rayvany, namjua sasa. Sasa tuseme tu ukweli, mimi kama mtu, sisi tuko Kenya sawa, yeah. Na kama ufuatilii sana nyimbo za bongo, ni ngumu ujue wale wasanii wa Konde Gang, lakini wasanii wa Wasafi wanajulikana tu kote. Sawa, hata wasanii wa Wasafi wanajulikana kwa sababu una damu pale. Shida, unajua ile lebo bado ni changa, lebo ya Konde Gang bado ni ndogo, lakini inajulikana. Unaona? Wasafi ile ni ya kitambo na kila mmoja anamjua. Hata mtoto mdogo mwenyewe anaijua kuna Wasafi. Unaona? Sasa hii Konde Gang, hii ni ya juzi. Na wale ambao wako hapo wasanii na wameanza kujulikana kama Ibra, sasa ameanza kujulikana. Kweli kweli nimeanza kumsikia Ibra. Ibra, kuna Kili, Kili aliingia juzi. Aliingia Ibra. Mwanzo aliingia countries. Ibra, Kili, Chidi, Angela, wa msichana wa mwisho anaitwa Angela, ambaye alipiga ngoma na Harmonize ile ya kio. Na ukifika Wasafi, unajua Wasafi kule ile lazima ujulikane. Hata kama lazima ujulikane. Kwanza ukifanya collab na Diamond tayari jina yako yatoka kule nje ujulikana. Si ndio, lazima ukipigana. Hata Harmonize na ukipiga collab na Harmonize, wamuona Tundaman Squeeze anaringa kwa sababu alipiga collab na Harmonize. Sasa anajishasha kweli. Haya, na umesema wale watatu wakubwa ni Diamond, Harmonize na Rayvany. Yeah. Ambao na wajua mimi, basi wengine sawa basi. Na mbeleni, before wajulikane, before Wasafi, nakumbuka Wasafi kuna time Wasafi ilikuwa Diamond peke yake. Nakumbuka zile siku nikisikiza zile nyimbo, Wasafi ilikuwa Diamond peke yake before Diamond apatia watu wenzake. Nani alikuwa kusema kule Bongo? Kule Bongo kusema, ambaye alikuwa anajulikana ngoma zake za sikizwa, mimi nakumbuka ilikuwa Slay 2017 hiyo. Slay alikuwa na wika sana sana sana. Acha squeeze, squeeze amepotea. Lakini 2017 alikuwa na wika. Alienda, alikuwa wawili tu. Yeye na Diamond ndio alikuwa na wika sana. Na Alikiba, mbona msisikii ukimtaja Alikiba? Alikiba anataja mtu gani? Alikiba mama ni wa kitambo sana. Alikiba ni wa kitambo na ajenuka, sijui anashindwa na nini. Sikuizi hata namuona ameacha tena, ameacha kuimba sikuizi anacheza game. Game gani? Si anacheza mpira sikuizi. Anacheza boli serious ama ile? Serious, amesema mambo ya muziki mwanzo acha niage kando. Ndio maana hata subscribers zake zimerudi chini kabisa, views nini. Sababu hata mambo afuatilia sana. Na kwa wanawake kule Bongo, namjua Zuchu. Kuna nani tena nafaa kujua? Kuna Zuchu kule. Kuna Nandi. Nandi nampata jua Willy Paul. Kuna Angela, unajua Angela? Angela sijampata, sijasikiza nyimbo yake bado. Angela ni wa Konde Gang. Mhm. Na kuna Lulu Diva. Lulu Diva? Lulu Diva unamjua? Naye nimemsikia. Kuna nani vile? Nani? Wanawake si wengi pia. Na sasa superstar Tanzania. Yeah. Mimi niseme tu Zuchu tu basi. Zuchu na Nandi. Zuchu na Nandi ambao wanajulikana. Naye kati ya hao wawili nani ndo mwimbaji mzuri ama nani ame? Wote wako sawa. Na labda usiniambie tu nani mkali. Nani ana umaarufu zaidi? Zuchu. Zuchu ana umaarufu zaidi ya Nandi. Yeah, lakini kwa sababu uko karibu na nilimjua Nandi kwanza. Nilimjua Nandi. Unajua, acha ngwambie ukweli. Unajua Nandi alianza mapema kuimba. Zuchu kabla alikuwa hajaingia Wasafi. Ile time aliingia Wasafi, alipopiga ngoma yake ya kwanza ya tatu, basi akatoka hivyo. So unajua ukipiga ngoma na Simba, lazima upige ujulikane. Kweli kweli. Kwa hivyo
Harmonize na Diamond. Hawa ndo Yeah. wasanii wakubwa kutoka Bongo saizi. Yeah. Aya, asante kwa kunijulisha. Yeah, karibu. Ah, next time ndakuja unieleze zaidi kuhusu Bongo. Bado na maswali mengi sana. Sawa. Poa. Aya. Tafadhali msubscribe kama mmeenjoy. Mlike, share, Comments comment. hapo chini. Eh. Hey.